have attention please. This is Mambo. Tunazidi kupatia habari ambapo kama ulipata fursa ya kuweza kuingia kwenye mitandao hii wiki, kumekuwa na post ambayo ilizua gumzo sana wakati ambapo Bahati aliweka ile posti akiwa yuko yeye pamoja na Willy na DK kwenye beat. Yes. Unajua kwa muda mrefu imezoeleka kwamba Bahati na Poze wanakuwa kama wana uhasama. Yaani hawapatani. Kama wana beef ambao haijawahi kueleweka kwa ajili ya nini. Wamekuwa hivyo kwa muda mrefu. So, hii post ambayo Bahati aliweka kwenye mtandao ilipelekea maswali mengi sana kwa sababu aliweka hiyo post akasemaje, caption alisema kwenye caption, niko hapa na uliza Willy Paul ni nini ilikuwa inamkasirisha nikishinda Groove Awards. Don't be fooled by social media, we are brothers. Na akatag Willy Paul. Kwa hivyo kumaanisha anamaanisha yani hii maneno mingi yenye media imekuwa ikifabricate kuhusu beef yake na Willy Paul ni kama itakuwa. Yani so mimi sijataka kuongea kama rafiki ya Bahati ama Willy Paul kwa sababu wote ni washikaji wangu, lakini nimetaka kuuliza Bahati maswali mawili. Ya kwanza, je, kwa sababu hatujakuwa tukiona mkipostiana mkiwa pamoja, ni kusema kwamba juzi mmepatana, mkaamua kubari the hatchet, mkaamua mko pamoja, na ndo maana ukaweza kupost hivyo, ama mmekuwa pamoja, ama imekuanga kiki kuhusu beef yako na Willy Paul? Ni gani? Mmekutana juzi mkaamua msameane, ama hamjawahi kosana, ama ni kiki nyinyi mnaenjoy? Unajua pia ni biashara Mzazi. So tuko na Bahati hapa kwa line, tunaongea na yeye, tunataka atujibu haya maswali. Na bro, najua umesikia hizo maswali zangu, naomba tafadhali ujibu wasikilizaji ili wajue, kwa sababu hii ni beef ambayo imekuwa for the longest time, yani tangu 2015. Watu wamekuwa wanajua, watu wakauliza hata fan wa kawaida, tunani unajua wapendani, utasikia ni Bahati na Willy Paul. So tuambie. Wacha tumpe nafasi ya tuambie. Nikijaribu kujibu swali yako, I personally sidhani kama sisema kushikuwa na beef, kwa sababu unajua Willy Paul ni before hata tujulikane, we were brothers. Yani we are brothers from the same hood. Mimi nimetoka Madhare pande ya Huruma, yeye ametoka hii Madhare ingine ya Ruaraka, and yani tumekuanga brothers kutoka kitambo sana. Yani tumepitia pia shida nyingi pamoja, and saa zingine ni hizi tu vile unajua pia watu wakitry, or rather the media, sana the media ndio ina trying sana kuipaint hivyo, but hatujai kuwa na ubaya na each other. Si kwanza yani si ni watu upenda kusapotiana sana. It's only that sasa hatuifanyangi kwa public and all that, na si ni watu pia apart from hiyo, si ni watu tunapenda kukosoana ile in private. Ukiona mtu pengine akifanya hiki kitu ita work better nini, ku adviceana and all that. Yeah, and right now pia unajua miaka inasonga. Mimi nimekuwa baba watoto sasa, mnajua pia na je niseme na mentor Willy Paul, hata yeye nione kama very soon ata settle, atatafuta dem moja at least aache kuwa mkunaji. Sababu hii kukuna ni kama ni talent yake moja. But basically we are brothers, we are friends, and me personally ni furaha yangu kuona Willy Paul akiendelea and akimanuva, sababu ni homeboy, unaelewa, ni boy wa mtaani and all that. Hakuna beef hapa, no positive vibes. Pia yani vile tu nimesema miaka imesonga, and right now we are parents, we need to support each other more than anything else. Asante sana. Okay, yeah. Ndio hivyo basi, umesikia kutoka kwa Bahati. Anasema kwamba wamekuwa washikaji, wamekuwa wana tofauti, lakini sote tunajua kwamba kidogo kulikuwa na kama mvutano ambao wewe kama Weezdom ambaye ni manager wa Bahati na pia ni mshikaji wa wote wawili. What's your opinion? My opinion is that Bahati anaongea ukweli. Kusema ukweli, these guys have been friends, na wakati Willy Paul anakosea, yeye anakosea sana kutuliko. Wakati Willy Paul anakosea, naonanga Bahati ndio mtu wa kwanza kumpigia, kumwambia hapa brother
hapa sioni kama umefanya poa, hebu acha kufanya hivi, fanya hivi. So wao wanapigiana simu. Wao wanapigiana simu sana. Yaani wamekuwa marafiki for the longest time, lakini media ilibaki na hiyo story ya kitambo ya wakati kulikuwa na huo ushindani. Kulikuwa na ushindani wa wakati Bahati alikuja, alipata Willy Paul, na ni kama watu wakafeel Bahati alichota mafans wa Willy Paul, ni kama kukakuwa wamegawana mafans, na Bahati akakuwa ni kama anapita Willy Paul. So kulikuwa na huo ushindani. Lakini saa hizi sidhani yani. Anyway, sawa. Tunakuja next na Ringtone. Next ni story ambayo inahusiana na Ringtone, ambapo anakuja kuongea kuhusu nini sasa hivi? The gospel chairman. The gospel chairman alipea God ultimatum. Juzi tuliongea hapa. Tukasema kwamba amesema asipopata hiyo gari ya BMW i8 atakuwa na quit gospel na aache kumtumikia Mungu, kwa sababu wacha tusikie. Amini anaweza itisha babake kitu akose. Cha pili, amesema yeye ndio tajiri mkubwa kwa wasanii wote nchini. Wacha tusubiri kusikia. Ameshirikiana na Shiro wa GP. So kwa haraka labda tumpatie nafasi Ringtone aweze kutuambia kuhusiana masuala gani ambayo ungependa aweze kuyaangazia. So Ringtone mazee amekuwa gumzo sana katika mitandao na pia kwenye media, kwa sababu ya hii issue ya vile ametangaza kuwa he's the richest Kenyan artist. Watu wana feel kwamba ni kama ana brag sana, kwa sababu kuna matajiri wengi ambao hawajitangazi. Mafans wengine wamekuwa kimwambia, wengine wako na pesa hata kuliko, lakini hawatuambii. So ningependa kuuliza Ringtone maswali mawili. Ya kwanza, ulipea God ultimatum ya usipopata hii gari utakuwa na quit, lakini bado hujapata na hatujakuona ukiquit. The second thing is that umesema you are the richest artist in Kenya. Hata sidhani ni Kenya tu, ni kama alisema hadi nje ya Kenya. So swali yetu ni don't you feel that vile watu wanasema una brag ni kama unaringa kwa sababu umebarikiwa? Unaifilikiwa maringo, ama it's a way of thanksgiving to say that Mungu amekubariki? So tunaomba utuambie hayo. Asante sana ndugu yangu Mr. Weezdom 254. Mimi kama Mr. Ringtone, the chairman of gospel music katika East and Central Africa, na mipaka inapanuka very soon, itakuwa South Africa na West Africa yote, na ikue na North, ikue the Africa, because Kenya iko number 1. Unajua Kenya, we are blessed country, so we produce the best musicians, the best athletes, the best footballers, but even the best musicians and even the best preachers. Ringtone is a product of the Republic of Kenya, so I am the best in Africa. Wale wa Kenya ambao hawataka kunisupport ni wasaliti na washindwe katika jina la Yesu. So, coming to your question, nataka niseme kama ni mambo ya BMW i8, niliomba na nikaambia Mungu ni baba yangu. Mimi na Mungu tunaongea kila siku, kila wakati, na mimi na baba yangu Mungu ambaye tuna exchange notes. Na mimi nafanyia, mimi am employed na nafanyia baba yangu kazi ambaye ni Mungu na ni Yesu Kristo. Mimi namfanyia kazi ya nafanyia Mungu yangu ni kuwin souls, kuambia mambo mazuri juu ya baba yangu ambaye ni Mungu. So juzi nilimwambia babangu, juu mimi naona ni kama nimemfanyia kazi sana. I've been to all schools in the Republic of Kenya, my high schools, nimewahubiria nikawaambia juu ya Yesu, kuanzia Isiolo mpaka Malindi, kuanzia Siaya mpaka Kisii, the whole of Rift Valley, and Kenyans can attest. Ringtone have been to all schools in the Republic of Kenya, nimewahubiria. Nilifeel kwamba ka BMW i8 ni kitu kadogo sana mbele ya baba yangu ambaye ni Yesu. Nikamwambia, Baba Yesu, naomba unipe ka BMW i8, na usiponipatia nitaquit. Lakini sikuwa serious, nilikuwa natisha baba yangu. Unajua kama mnapendana na baba yako unaweza mtisha. Let me tell you, kwa kusema hiyo haiwezi maanisha nitakuwa mtoto wa shetani. Mimi ni mtoto wa Mungu. Ngoja nikuulize, Wakenya wote wale mnanisikia sasa hivi, you belong to a father somewhere. Ukiamka asubuhi uambie baba yako, daddy usiponunua mkate leo, mimi si mtoto wako. Does that mean utaacha kuwa mtoto wa baba yako? Hapana. DNA ni kwamba hata ukipimwa wewe ni mtoto wa huyo mzee. Mimi DNA yangu kama Ringtone, ukinipima mimi ni mtoto wa Yesu. Ukipima DNA yangu inasema hivyo. Hata ukinipima DNA yangu hizi toa shetani ndani. So mimi nataka niseme kwamba babangu hakuweza kunipatia gari. Nimeamua nikajiuliza nimwache baba yangu niende wapi. Magari naendesha nimepewa na babangu. Nyumba nimepewa na baba yangu. Maisha nimepewa na baba yangu. Kila kitu ninacho, nguo zangu, viatu,
kila kitu ni baba yangu, hata pillowcase, hata socks, hata underwear nimepewa na Yesu. Nitafanya nini? Nikimwacha Yesu nitakuwa uchi, na hata maisha ni yake, nitakufa. Mimi si kitu bila Yesu, siwezi acha Yesu. So si quit, nimekataa kuquit. Swali la pili about bragging, mimi napenda kubrag sana, napenda kujionyesha, napenda kujisikia, kwa sababu nilikuwa chokorani. Tupo na mama yangu, babangu alikufa kabla nimuone. Yesu akanibeba, amenifanya watu wananisikilia wivu. Watoto wa kutoka mafamilia za zinazojiweza wananisikilia wivu, wanasema Ringtone anajisikia sisi matajiri hatufai kuwa tunajionyesha. Tafadhali, mimi si tajiri, mimi nilizaliwa umaskini, ndani ya umaskini nikakuwa chokora. Mimi si kama nyinyi. Sisi machokora lazima tujionyeshe kenye Mungu ametufanyia, ndio machokora wenzetu waweze kusikia kwamba Yesu anatenda miujiza. Mimi sijaongea kwamba mimi nikijisikia, kuna language machokora na watu maskini wanaelewa, ni ushuhuda. Sasa ushuhuda wangu unatokea kama majigambo, kama kujionyesha kwa watu ambao wako navyo. Kwa wale watu ambao ni maskini hawaoni hivyo, najaribu kuambia kwamba nilitoka chini nikafika juu kupitia Yesu. So mbarikiwe sana. Wale wananisikilia kwamba ninajionyesha na ninajigamba, poleni, mimi si msanii wenyu. Mimi ni msanii chokora, yatima, nililetwa na Yesu niweze kufikia mayatima na machokora wenzangu. Hiyo message achana nayo. Hiyo message ilikuwa ya machokora, ilikuwa ya mayatima na maskini. Mimi nataka tukuambia Wakenya wale ambao wananichekelea kwamba niliomba siku 40 na sikupata BMW, nawaambia wasicheke sana, wasicheke, kwa sababu Lazaro wakati alikufa, siku watu walitarajia Yesu akuje siku ya kwanza ndiye amfufue kabla aoze. Wakati Lazaro alikuwa amekufa, watu walitarajia Yesu aje siku ya pili, ya tatu. Yesu alichelewa. Na wakati Yesu alichelewa, mwishowe akakuja kama Lazaro ashanuka. So maybe Yesu anaweza amua kuja wakati mnanichekelea. Msinichekelea sana. Mnaweza provoke Mungu afanye muujiza. Okay. So la muhimu ni kwamba nataka watu wani understand. Tafadhali, Wakenya nataka muni understand, ama wana East Africa. Very simple. Baba yangu alikufa nikiwa na miaka 5. Mimi sikuwahi muona baba yangu. Hata akifa nilikuwa naishi na nyanya yangu. Mimi sikulelewa na baba. Lakini yule baba ambaye amenishika tangu babangu afe mpaka wa leo ni Mungu. Sasa nasikia watu wanasema Ringtone anacheza na Mungu, akisema naomba Mungu asipompatia gari ana. My friends, please understand. Huyu Mungu ni baba yangu. Mimi niko na right ya kucheza kidogo na baba yangu. Ukinikata DNA yangu, damu yangu ikitoka inatoka damu ya Yesu. Sasa wewe shida yako ni nini? Mimi niko na baba yangu. Nyinyi kama mnaogopa, baadaye nyinyi Wakenya wengi mimi nawajua, amwezi cheza na Mungu kwa sababu si baba yenu. Hamna history na yeye. Mimi tuko na history na Mungu. So mimi babangu na mambo yangu na yeye muachane nayo na mkae kando. God bless you.